abiria wengi wa hekima yake. Kamruhusu yule mtu kuachana na wazazi wake, ila kwa sababu ya kuunganishwa na mke wake tu. Hao wawili watakuwa mwili moja, jamani kumbe ndoa ina utamu wake. Bwana Mungu kadiria wingi wa hekima yake, kamruhusu yule mtu kuachana na wazazi wake, ila kwa sababu ya kuunganishwa na mke wake tu. Hao wawili watakuwa mwili moja, jamani kumbe ndoa ina utamu wake. Moja jumlisha moja ni moja, hesabu ya mbingu, dhihirisho la umoja katika ndoa. Gandaneni pamoja katika shida, katika raha. Ukosi na ufukara isiwe kigezo cha kufarakanisha sabu. Moja jumlisha moja ni moja, hesabu ya mbingu, dhihirisho la umoja katika ndoa. Gandaneni pamoja katika shida, katika raha. Ukosi na ufukara isiwe kigezo cha kufarakanisha sabu. Pendaneni katika ndoa yenu iliyo takatifu, na furaha ya Bwana isiondoke nyusoni mwenu. Amani ya Bwana ishamiri boma lenu, muwe na baraka. Ndoa yenu iwe ishara ya harusi tunayoisubiri kule juu mbinguni. Pendaneni katika ndoa yenu takatifu, na furaha ya Bwana isiondoke nyusoni mwenu. Amani ya Bwana ishamiri boma lenu, muwe na baraka. Ndoa yenu iwe ishara ya harusi tunayoisubiri kule juu mbinguni. Moja jumlisha moja ni moja, hesabu ya mbingu, dhihirisho la umoja katika ndoa. Gandaneni pamoja katika shida, katika raha. Ukosi na ufukara isiwe kigezo cha kufarakanisha sabu. Moja jumlisha moja ni moja, hesabu ya mbingu, dhihirisho la umoja katika ndoa. Gandaneni pamoja katika shida, katika raha. Ukosi na ufukara isiwe kigezo cha kufarakanisha sabu. Yajapo makwazo, muhimili wenu awe mwasisi wa ndoa. Yajapo fukara, muhimili wenu awe mwasisi wa ndoa. Dumisha, dumisha hesabu ya Yesu, ya Yesu na yeye atainuliwa. Dumisha, dumisha hesabu ya Yesu, ya Yesu na yeye atainuliwa. Yajapo makwazo, muhimili wenu awe mwasisi wa ndoa. Yajapo fukara, muhimili wenu awe mwasisi wa ndoa. Dumisha, dumisha hesabu ya Yesu, ya Yesu na yeye atainuliwa.
hapo makwazo, mhimili wenu awe mwasisi wa ndoa. Endapo fukara, mhimili wenu awe mwasisi wa ndoa. Dumisha, dumisha hesabu ya Yesu, ya Yesu na yeye.